Ona leo na ni Sunday. Toka tu nani endea. Toka tu nani endea. Ona tu na ni Sunday. Ona tu nyambwa. Ona vitu vitu ni mingi ona mtendele hapa. Ukiambiwa unasema ate umeonewa. Sasa ona tu wacha tu kwanza tuanze tu. Eh. Sikia tu nani. Sikia tu vitu. Sikia tu vitu nani. Wacha sasa tukata kasi ya rakaraka nikuonyese mulo tari. Nikuonyese mulo nani. Kuonyese mulo. Leo ni Sunday ndea. Bitu ni mingi nani, bitu ni mingi. Wacha nikuonyeze. Ona nani, ona. Ona magalik nani. Unataka kuunda tuweke hapo ndani. Bitu ni mingi. Very good. Very good. Sasa tukate vitumbua raka. Leo Sunday kula namna hii, toka tu. Usikule design nyingine, utakuwa mnyonge kesho Monday, unajua kesho tunarudi kazini. Sasa leo tu jitolee mwanga na mimi. Tia bidii leo, tia bidii. Jitolee mwanga na mimi, leta kitu kama hii. Endea mchele ndio hii. Ona nani piasi tu. Jitole mwanga. Ona sasa vitunguu tunaweka nani, kiambio endea utaki. Ona tunakoroga, zinyonyane. Ona tu, kitu itoke tamu. Ona sasa tunaponda gali, tuongezee hapo ndani. Leo at least jaribu bwana sana, leo ni Sunday. Leo Sunday, jaribu kukula tofauti bila wewe unakula. Usijaribu kukula vibaya leo. Leo kula vitu high tech. Nyama, mserere, vitu ni mingi hapo chini, kuna kitu nitawaonyesha. Ona nani? Ngoja hata nilete ingine mwanzo. Enda mkurupuko wa nyanya pia, Bitu ni mingi. Wale chapo nani? Nimekwambia. Bitu ni mingi. Bitu ni mingi nani. Mwaka tunaweka nini hapo. Hiyo ni gali kasa nyonyanyo. Gali kikiendelea tunatengeneza nini. Dania. Ona tunanita hapo nakata bwana. Kwanza tukoroge hii nini. Vinyonyanyonye kabisa ndio chakula inukie poa. Ona tu nani, ona tu. Bitu ni mingi. Ona nani, ona bwana. Mara moja sasa katakata hii. Onja mtu onje msere le tusikie kama iko bie. Maana sasa moto iko sawa. Bitu ni mingi. Sasa wakati inaiva. Naye pande sasa unaona sasa tunashughulika tu na dania. Unaona sasa? Wachana na dania kwanza ipumue. Usipe stress. Nani? Chukua waru, biasi. Ona nikwambia bitu ni mingi. Ona tu bitu ni mingi nani. Ona bitu ni mingi. Ukiambia toka endea.
Sasa unachukua ile piasi na nini? Shota. Weka bwana, weka bwana, weka piasi bila uoga. Leo mulo ile nataka kutengenezea. Hata wewe mwenyewe utaimba. Haleluya. Utaimba haleluya. Bitu ni mingi na nini? Ona sasa bwana. Ona koroga. Umeona eh? Koroga koro. Bas. Sasa pale unaona pale. Weka hii nani? Weka hiyo tazi kimuke bwana. Vitu vingine tena pande hii tutengeneze, tutengeneze. Sasa unaona geuza, geuza zinyonya. Vitu ni mingi nani? Wakati zinaendelea pale. Jitibu kidogo upate nguvu, bwana, usije ukaanguka kwa jikoni, wageni washindwe chakula imechelewa namna gani, kumbe wewe ulianguka kwa sababu ulikosa kutumia energy booster. Hii kuboost kupatie energy ndio uendelee kupika vizuri. Piga booster yako sasa. Shughulika wakati inaingia kwa damu na teremka teremuka. Iamushe ma system huko sasa. Unaona sasa bwana. Geuza tu hapa tena nani. Geuza tu hapa tu. Unaona hapa bwana. Bas. Chota mserere, chota mserere mwaya bwana. Shika mserere. Chota. Kiasi tu. Chota tu kiasi tu. Naona sasa bwana. Sasa, sasa. Ona nani? Ona sasa, ona tu mambo sasa, ona uchawi nataka kuonyesha. Chukua sasa hii bidhaa. Naona tu. Koroga koroga kimwaya tu juu. Mwaya mwaya nani kumwaya. Bila uoga mwaya kwa mwaya. Very good. Sasa spread juu. Spread juu juu namna hiyo. Sasa uma vako tu, uma tu vako tu. Mwona sasa vitu vile zinaiva poa. Rudi tena bwana. Geuza sasa zinyonyane sasa zote sasa hapa bwana. Mulo sasa nakwambia. Ndiyo hii sasa mulo. Mulo ndiyo hii na nini. Hapa pana mchezo na nini. Mulo sasa. Mulo ndiyo hii na nini. Wacha kitu sasa nyonye moto. Iko nini? Hii hata ukionja tu iko salama. Super. At least mmejionea mulo nyinyi wenyewe. Mwona tu namna tu tena raka raka tu namna nitengenezo ya ni mchele iku tu pale mesha kimuka. Biasi ndio hiyo pia ilikuwa pale tu mesha kimuka. Nyama mumeona pia ilikuwa kando tu mesha kimuka tu. Nyanya nyanya zimepondwa hapa zimeko oho nini maganishas nini maspices kidogo. Nikachukua zote nikaweka mahali moja kama unavyoona sasa. Sumaona sasa vitu ni bora, chakula ndio hii afya bora. Ni nini ingine? Lafu na kia usindilie na hii kesi baadaye. Sande yako,
iwe Sunday bora zaidi. Inshallah tupatane kwenye upishi nyingine kesho Monday, inshallah.